Mimi naitwa Alex Kujeje. Mimi ni shabiki wa polisi kutoka Western. Vipi unajihisi vipi? Umepigwa na Tusker juzi, unapigwa na bwana Gomai hapa. Unajihisi vipi? Nahisi vibaya sana kama shabiki yeza, but kwa mpira lazima iwe na win, draw ama loss. Tujachukulia kwa urahisi hiyo kupigwa tumepigwa na Gor, lakini game imekuwa sawa. Leo tuna malalamishi kwa sababu ya referee. Referee leo amebeba Gor, amekataa kucheza mpira neutral. But vijana wako sawa, tunaambia tu coaches akoe nao chonjo, majamaa pia improve watume chances zao. Tumepata chance mingi na tujatumia. Vipi amebeba goal vipi? Tumepata penalty 3, ref amekataa kutupatia ana assume. Kabisa. But vijana wako sawa tu, tunaambia tu morale. Nimeona handball moja pale. Hiyo inaweza kuwa ni hiyo ndio inaweza, lakini pia ni piga bao, piga wacha. Nimesema players wetu wako sawa, lakini sasa attacking yetu ndio leo wamezembea kidogo, wajatumia ile chance tumepata. But then tumepata chance mingi kushinda goal. But hatujaweka kama iko score. So next time nataka tuombe kocha wetu na team, next time ukipata chance tunaenda Mbaraki, wa make sure tumechimia attack vizuri, tushinde game Mombasa. Wiki kadhaa zimepita, polisi walikuwa ni among the contenders wa hii league. Suddenly tunaona mnachezea huko chini chini. Vipi kumebadilika vipi hapa? Hatujabadilika, hiyo ni hali ya mpira. Tuko tu sawa, ni vile tunajipanga tena vizuri. Lakini game FC polisi tuko sawa. Asante.